Assalamu alaikum guys, leo nataka tu learn kuhusu miti. Leo nataka tu learn kuhusu wanyama ambao ni wazuri sana, wana faida kubwa sana pale kwetu nyumbani, na wanyama ambao wana kismat, na wanyama ambao ni miongoni mwa wanyama wenye watakuwa peponi ama mbinguni, na ni wanyama wenye ukiwafanyia wema. Ingawa tumeambiwa tufanyie wanyama wote wema. Sawa, lakini sijui kama nyoka naye tuliambiwa tumfanyie wema. Hapo sasa itabidi niulize mwalimu wangu mwenye amesoma dini kama nyoka tunafaa kumtendea wema ama nyoka tunafaa tumuue, kwa sababu kuna wanyama wengine tunaweza tukawaua kwa sababu ya kutudhuru, lakini kuna wanyama ambao Mwenyezi Mungu amewaumba wakiwa kama vipenzi zetu, na wanyama ambao wako na uwezo wa kuweza kuona jini, na wanyama ambao walisaidia na walifanya kazi nyingi sana ya mitume wetu. Sawa, uko mbele, na wanyama ambao walitumika kama jeshi la vita la Mwenyezi Mungu, na wanyama ambao tunafaa tuwatende wema na tuwafanyie haki. Guys, unajua kuna wanyama tu wawili kwa hii dunia ambao Mwenyezi Mungu ameumba wanaweza kuona jini pale kwako nyumbani? Unajua hawa wanyama ni wana faida kubwa sana wakati tuko nao pale nyumbani, kwa sababu wakati wameona adui mchawi na adui na majini, uanga sauti zao wakati wameona jini ama wameona shetani, kama haujui kudifferent, sasa hapo itakuwa ni shida yako. Jumi najua kutofautisha. Akiona jini kuna ile sauti anatoa, na akiona mwizi ama mchawi kuna ile sauti anatoa. Unaweza taka kujua wanyama. Na guys, kabla tujaendelea, si usubscribe YouTube channel hapo hivyo, na uhiti notification, na ujue like yako inakuanga appreciated sana. Iyo tu like inakuanga kitu muhimu sana kwa video yoyote. Sawa guys, tulearn hii wiki, nataka tulearn, tumelearn about miti sana. So na si miti peke yake yenye inaweza ikakuponya, unaweza ukaponywa na wanyama, na hata kutendea wanyama wema na kutoa sadaka kwa wanyama, hii pia ni dawa. Ni dawa ya magonjwa, ni dawa ya kutoa nuks. Kuna wanyama wazuri sana wako na kismat, kuna wanyama ambao pia sisi kama Wakamba, kuna huu mnyama mmoja unasikianga Mkamba anakuambia ikikukross hivi, yani ikikukela na, yani ukiona ulikuwa unatembea alafu uone imecross hivi, hii ni kabilifu kwa Wakamba, lakini tunasemanga hiyo safari wacha ikae ama ubadilishe njia. Wakamba, si mnajua ni mnyama mgani yo, kila Mkamba ameshajua ni mnyama mgani. Na kuna kamnyama kadogo kanaitwa ngati. Kadogo sana kamnyama, kanaitwa ngati. Wakamba, kanaitwaje na kizungu na kiswahili sijui, kanaitwa ngati. Aka kamnyama nako, ukikakuruka, unasahau na kila kitu, unasahau mpaka na kwenyu. Utaenda upotee, utatafutwa. Usahau na kwenyu. Ni kanyama kingine nako ka hatari sana, but wanyama wote wako na haki na tuna haki ya kuwatendea haki. So guys, subscribe tuendelee kulearn. Nimesema hii wiki tutalearn about miti ya makaa na makaa mazuri. Tutalearn about miti yenye unafaa kupanda kwako nyumbani, maua yenye unafaa kupanda kwako nyumbani nje na ndani, na tuongee vitu nyingi guys, Na nikukumbushe kitu moja. Kitambo watu wakienda safari walikuwa wana believe ama walikuwa wanaenda na mnyama ama katoto kadogo. Juu walikuwa wanaamini aka katoto kadogo ama mnyama hawatapata shida yoyote kwa safari, hawatapata nuks, hawatapata mbanga, vitu kama hizo. Juu wanyama tunajua ni watu, ni wanyama wazuri wako na wanyama unajua uanga wana sense, na tutoto natuwa ni tumalaika. So ulikuwa unapata watu wakienda safari walikuwa wanataka kwenda na katoto kadogo, juu wanaamini watafika salama, ama waende na mnyama mmoja hivi, hata kama ni kwa meli, kwa feri, vitu kama hizo. Kwanza hizi safari za kuvuka mito, kuna lazima wangebeba mnyama mmoja kati ya wao wanyama wote nitawaambia. Guys, subscribe, hit notification, tuendelee kuwa pamoja, sindio? Na tutalani mengi. Kuenda haraka haraka, mnyama wa kwanza ni umbwa.
Umbwa ni mnyama mwenye alifanya mwanamke mmoja akaenda mbinguni kwa sababu ya kumpatia maji wakati alikuwa na kiu na hakuwa anajua namna ya kuweza kufikia maji kwa kisima, na huu mnyama mwenye anaitwa umbwa akamsaidia na yani aka huyu mama akasaidia huyu mnyama kumpatia maji, na hiyo ikakuwa ni sababu yake ya kuenda heaven. Wa pili, kuna mama alienda motoni kwa sababu ya kufungia paka kwa nyumba kama hii, paka ikakosa nafasi ya kutoka nje kwenda kujitafutia riziki. Na huyu mama moja kwa moja akaenda motoni, kwa zile moto powerful sana, kwa sababu moto tunaambiwa ina viwango kulingana na madhambi yako. Hiyo ni Mungu anajua. Na kutoka hiyo wakati sisi kama Waislamu tunafunzwa sana kufanyia wanyama haki, na mnyama haufai kudhuru mnyama wote ama kumfanyia kumdhulumu mnyama, si wako, ni wa Mwenyezi Mungu. Haya, mnyama mwingine na umbwa ni mnyama, umbwa na punda ni wanyama tu wawili wenye wako na uwezo wa kuona jini ama shetani, na ni wanyama wazuri sana ukiwa nao pale nyumbani. Na umbwa ni mnyama mwenye faida nyingi sana, kwa sababu umbwa unaweza kumtumia kwa vitu nyingi sana, na mnaonanga anatumiwa kuinda, anatumiwa kuchunga ng'ombe, na anatumiwa hata kufanya uchunguzi ama kushika waizi. Kwa hivyo umbwa ni mnyama mzuri sana, isipokuwa watu wanasemanga sisi Waislamu hatupendi umbwa, lakini kuna ile patia hapa hivi ndio inakuanga ni najis kwa umbwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunajua namna ya kujiosha najis za umbwa, na tunajua namna ya kukaa na umbwa, but imaanisha tukipata umbwa uchape uwe umbwa, ama imaanisha ti Muislamu aweze akakuwa na umbwa kwake nyumbani? Hapana, inategemea tu na venye utaiweka. Ya pili tumesema punda na umbwa ndio wanyama tu peke yake wenye wako na uwezo wa kuona jini. Hata hakuna binadamu wako na uwezo wa kuona jini unless uone jini kama amejigeuza akiwa binadamu ama akiwa umbwa. Sawa. Mwingine, wale wanyama bora kabisa, kuna huyu D. D ni mnyama ambaye mpaka ameongelewa kwa vitabu za Mwenyezi Mungu. D ni ule mnyama mwenye anatupatianga miski. Hata sasa nimejispray kwanza hiyo miski nyeusi naipendanga sana. D ndio anatupatianga miski, na D ni miongoni mwa wale wanyama wazuri wenye bahati, wenye kismat, na wanyama ambao wana faida kubwa sana kwa binadamu, na wanyama wenye ukiweza kukaa nao pale nyumbani kwa sababu ya faida zako na kukua ni kama mvuto kwa boma yako, unaweza ukamweka. Lakini siku hizo wanapatikana tu na matajiri wenye wanafuga kwa sababu ya kufanya biashara. Ya pili, ng'ombe. Ng'ombe ni mnyama mwenye kismat, na ni mnyama mzuri sana, na ni mnyama miongoni wale wanyama wazuri hata watenda mbinguni. Ingawa wanyama wote watenda mbinguni, lakini mnyama mzuri sana. Mwenye angefaa kukua wa kwanza ni ngamia. Ngamia ni mnyama mwenye faida sana, na mwenye alifaidisha, na mwenye alisaidia mitume kuwabeba, kukulwa. Ni mnyama mzuri sana ngamia. Ukiwa naye pale nyumbani kwako ni mzuri sana, apendwi na wachawi. Unaona, apendwi na wachawi kwako, hakutaingia wachawi juu apendwi. Baadhi ya viungo zake zinamaliza nguvu za uchawi, ni mzuri, ni dawa, na ni kinga ya magonjwa mengi. Kwa hivyo tukiwa na ngamia tunakuwa tuko na faida maradufu. Mkojo wake ni dawa, mazua yake ni dawa, nyama yake ni dawa. Kwa hivyo ni mnyama miongoni mwa wale wanyama wenye faida, hata ukiwa naye pale kwako nyumbani atakuletea riziki, hata wewe kufanya biashara na yeye. Mwingine ni kondoo. Kondoo naye ni mnyama mzuri sana, kwa sababu wakati anaitwa Isa, kama anaita nani mwenye aliambiwa auwe atoe sadaka mtoto wake, mwenye alikuwa anataka kuchinja mtoto wake, Mungu akamwambia achinje kondoo. Sawa. Kwa hivyo kondoo ni mnyama mzuri, na ni gani miongoni wanyama ni wengi, lakini naweza kuna wale the best sasa wenye wazuri sana tukiwa nao pale nyumbani. Guys, tufike hapo. Juu tunaendelea tu, tutaendelea kuchambua wanyama, miti, maua, ndege. Sawa, kesho tunaweza ingia pati ya ndege. Kwa hivyo hawa wanyama wote nimekutajia, wafanyie wema, wafanyie haki, wapende, na kila kitu ukifanyia mnyama ujue kuna thawabu Mungu anakuandikia.
Hakuna kitu yenye utafanyia mnyama iendelee ipotelee bure. Na kama kuna mnyama anaweza akafanya kukufungulia riziki zako kwa haraka, ni paka na umbwa. Kwa sababu hao ndio wale wanyama wanakula chakula zenye tunakula, na wakati mwingine tunaweza tukasikia ugumu wa kuwalisha kwa sababu tunaona ni kama watatumalizia chakula. Unaona? Kama utajipima imani yako na kuweza kuwatendea wema, kuwapatia chakula, kuwapikia, awa wanaweza wakafanya, wakafungua njia zako za risk, wakafungua milango yako. Au wanyama, wanyama uanga wanafurahi na uanga wana appreciate sana hata kuliko sisi binadamu. Ukitendea mnyama wema, hata ikusahau na anashukuru. Lakini binadamu hata ukimtendea wema, anaona tu ni kawaida, ni kawaida. Kwa hivyo, wafanyie wema. Guys, nitaendelea kuambia hii wiki, hii saa hizi, nitawaambia vitu nyingi sana zenye unaweza ukafanya, zikakuvutia madhambi yako, ikakuletea risk, ikafanya ukue kipenzi ya Mwenyezi Mungu, na ikafanya upendwe na watu, na ikafanya njia zako zifunguke. Sio tu kutoa nuksi na mimea, hata unaweza ukatoa nuksi na vitu nyingi sana kama kutendea wanyama haki. Guys, tuendelea kuwa pamoja. Kama ndio mara yako ya first kuona video yangu, mimi naitwa Ngwa Zamzam Rehema, lakini sio jina yangu ya kitambulisho. Jina yangu ya kitambulisho wale walishanitumia pesa kwa M-Pesa ndio wanajuanga, lakini siku moja nitakuja nitawaonyesha Zamzam mwenyewe ni nani, na hiyo ndio siku yenye nitawaambia jina yangu kamili. So jina zangu zote za social media najitanga kama Zamzam Rehema, na hapa tunaongeanga vitu mob, tunaongeanga mimi naongeanga kila kitu, sikuangi ati nime position moja, hapana. Naongeanga ile kitu imekuja kama inahitaji kuongelewa ama kama tunaweza jifunza kutokana na hiyo kitu. Kwa hivyo vitu ni nyingi hapa za kulan. Wewe karibu, na wenye mnaendanga mnaochi video zangu na mnarudi tena, Mungu awabariki. By the way, si kawaida, si kawaida, najua we ni mtu special sana kwangu. Si kawaida mtu kuenda na kurudi, ikwangi ni kawaida. Ni upendo wa Mwenyezi Mungu na upendo ambao Mwenyezi Mungu amekuweka. Na shukrani sana. So guys, tuendelee kwa pamoja, nawapenda. Wacheni tuchape job, eh?